Please subscribe to this channel and don't forget to like the video. Hey guys, what's up everybody? Welcome back to this channel. It's your girl Sakina Dolcas. I am back again with a very interesting video. Leo nimeandalia juisi ya tende. Toanisha mbegu kwenye tende, kisha utaziroweka kwa takriban dakika 30. Kwenye sufuria utaweka maziwa kiasi upendacho. Mimi nilitumia 1 liter. Kisha utaweka iliki iliyosagwa, utaweka kwenye moto, utaacha mpaka ichemke. Kisha chemka, utakoroga vizuri na uache iendelee kuchemka kwenye moto mdogo mdogo. Kisha kwenye blender yako utaweka ule mchanganyiko wa tende tulioroweka hapo mwanzoni. Poleni nilisahau kuwaarifu, tende zetu tuliziroweka kwa maziwa ya moto. Tukishaepua maziwa yetu kwenye moto, tutaacha yapoe, kisha tutachanganya pamoja na ule mchanganyiko wetu kwenye blender. Tutablend mpaka mchanganyiko wetu uwe kama unavyoonekana hapo kwa video. Tafadhali subscribe na ulike video yangu. Juisi yetu iko tayari kama inavyoonekana hapo kwa video. Kwa juisi ya tende sipendelei kuongeza sukari kwa sababu tende ziko na sukari ya kutosha.